Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halo Style, mpenzi mtazamaji, tuweze kuangalia bidhaa pendwa na nzuri kabisa za mishono mizuri ya vitambaa, mishono plastiki na kufanana na wakati ya wadada warembo wote wa mjini. Tunakutana hapa It is Halo Style kuangalia zile design pendwa zinazotoka kila siku. Tafadhali like video hii mpenzi mtazamaji kwa video nyingi zaidi, ili tuweze kujua video gani mnapendelea. Like video hii, komenti hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuwa. Tafadhali subscribe mpenzi mtazamaji kama ni mara yako ya kwanza kukutana hapa. Subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe, ili kupata taarifa kila tunapoweka video mpya na nzuri kabisa. Na sisi hapa tunaweka kila siku mishono mipya inayokuwa imetoka kila siku ya wadada wa rainbow, hivyo unapata idea jinsi gani kudizaini kitambaa chako katika style mpya na ya kisasa kabisa. Karibu, tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Pia usiache kutoa maoni yako kwa maoni ya ushauri hapo sehemu ya comment. Mpenzi mtazamaji, Facebook group utatupata kama mishono mipya vitambaa, TikTok at yahoo it is halo style 4. Karibu sana tufollow huko, pia huwa tunashare mishono mbalimbali, design mpya na za kisasa kabisa. Enjoy.